Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa, waheshimiwa wawakilishi wa mashehe wetu wa mikoa kutoka mkoa wa Mwanza, Simiyu pamoja na Shinyanga, pamoja pia na mkoa wetu wa Mara. Natambua uwepo wa mashehe kutoka wilaya mbalimbali wakiongozwa na shehe mwenyeji, shehe wangu Abubakar. Lakini pia natambua uwepo wa viongozi wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu wakiongozwa na mwenyekiti wake mama yangu Kudra. Lakini natambua uwepo wa makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Bunda, diwani wa Nyamakokoto mdogo wangu Lucas, kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mji wa Bunda Miza Shani. Ndugu zangu Waislamu na wananchi wa jimbo la Bunda mjini na wananchi mbalimbali ambao leo mimi na nyinyi tumeshiriki kwenye tukio muhimu la kihistoria la kuzaliwa kiongozi wa amani, mtume wetu wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tunajua Mtume Muhammad kuzaliwa kwake kulileta nuru kwenye giza, lakini yeye aliishi maisha ya uadilifu, alikuwa na subira, alikuwa mstahimilivu, aliyependa kujitoa katika jamii. Sasa tukiwa tunaadhimisha siku hii muhimu ya kihistoria, tusiishie kuadhimisha, tuyaishi matendo yake, tumuenzi. Yeye alikuwa muumini wa amani. Tunajua taifa letu limepitia changamoto gani. Tunapokutana tunapata fursa ya kukumbushana umuhimu wa amani. Na mashehe wamezungumza vizuri. Hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Tutailinda amani yetu, alafu tutapata muda mzuri wa kudai haki bila kufarakana. Lakini taifa hili limejengwa na waasisi wenye historia bila kubaguana. Leo kumekuwa na viashiria vya kutaka kutugawa kwa misingi ya dini na itikadi. Taifa letu bado hatujazoea maisha hayo, na viongozi wa dini wamezungumza. Mfano anaotaka kuusema anaujua mama yangu Kudra pamoja na Sheikh Abubakar. Mimi niliyesimama hapa, mama yangu marehemu ni Muislamu, Bi Khadija, tena na jina la mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swaliani Mtume, ili hata mgeni rasmi alikuwa ajue. Baba yangu Mkristo, lakini katika mazingira ya makuzi, nyinyi mnajua mama huwa anavutia kwake. Mimi nimejifunza kufunga kwa resma kupitia kufunga Ramadhani. Swalia Mtume. Sasa ukileta mgawanyiko wa dini, mimi mtaniweka wapi? Na mimi mama yangu alinipa jina la Kiislamu, naitwa Farida. Jina la Esther ni la ubatizo. Kidini ni Kristo, lakini baba yangu Mkristo, mama yangu Muislamu. Babu yangu mzee Ismail, Mungu amrehemu, alikuwa alhaji.
mtaona nimekulia kwenye misingi hivi. Mashehe wetu na viongozi wengine wa dini, hatuna Tanzania nyingine isipokuwa hii. Tuna wajibu mkubwa wa kuendelea kuwalea watoto wetu ambao wengine nawaona hapa, kuwafanya waimarike zaidi kiimani, lakini bila kugombana na watu wa dini zingine. Mimi mwenyewe nasikitika, unaona kiongozi matamshi anayoyatoa hata kwenye Biblia yapo, au hata katika vitabu vyetu vingine havipo. Tunaomba pia tuige mfano wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mfano wa kuunganisha taifa hili bila kujali dini wala itikadi. Akienda kanisani wanaomba msaada, atawasaidia. Akienda msikitini, atawasaidia. Mimi waombe mashehe wangu na viongozi wengine wa dini, tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kumtia moyo. Hakuna safari isiyokuwa na changamoto, lakini naamini kama tumeyashinda majaribu tarehe 29, tumeyashinda majaribu haya ambayo yametangaza tena, naamini Tanzania itakuwa bora zaidi kuliko kipindi kingine chote kilichopita. Insha Allah, insha Allah. Kikubwa tuwe mmoja, tuendelee kushikamana. Hatuna haja ya kutengana kwa misingi ya kidini wala kwa misingi ya vyama. Mimi nilianza siasa nikiwa mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, nikaenda likizo kwingine Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo nimerudi Chama cha Mapinduzi. Vyama ni mapito, dini ni haki ya kila mtu, lakini taifa letu bado litabaki kuwa moja, na sisi tutabaki kuwa Watanzania. Hakuna Tanzania nyingine ya kuilinda isipokuwa hii. Nitakapopata fursa maeneo mbalimbali, nitaendelea kuwakumbusha, kama na sisi ambavyo tulivyopita kwenye ujana wa miaka 20 tungeamua kuibomoa nchi yetu, leo watoto wetu wasingekuta. Kama viongozi wetu waliotangulia wangeamua kuibomoa taifa hili, leo sisi tusingeikuta Tanzania yenye neema ambayo na sisi tunapaswa kuilinda, ili watoto wetu, vitukuu vyetu, na wenyewe waikute Tanzania yenye umoja, yenye amani, yenye mshikamano. Baada ya kusema hayo, nimhakikishie shehe wangu wa wilaya na nimhakikishie mwenyekiti wangu wa jumuiya ya Waislamu, binti yenu nalijua, si mara ya kwanza kushirikiana na nyinyi. Nitawapa ushirikiano wa kutosha. Amin, amin, amin. Nikiwa jimboni na kwa ofisini, lakini vile vile napata fursa pia ya kukutana na shehe wangu wa wilaya na mwenyekiti wangu pamoja na katibu na uongozi mzima wa jumuiya ya wamama Waislamu. Nipo, nitawapa ushirikiano wenu mama mwenzenu. Amin. Na hasa mkizingatia ikifika Ijumaa naitwa Bi Farida. Amin. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu